Basanda wandi ya Japan engwataniyo na ikundi ya UNICEF ni matwa isese soji mwanya kunengane miyo ya kuikidia udheu maundu ni makoneti yesio undu muna kundu kwa kudhambe ya moko isese ila yadhuwa ya mina kutuwa wandhene wa sub-county ya Nzamba ni kitui cha umiloni wa sua Tanzania kwambe isema walioku ma amanyiwa skulu ni vala wala niyo wedhuwa mina kutuwa wa mina kutuwa iwa ndhene wa maskulu miongo kenda na mwanza alame ndhene wa county yesu ya kitui aidangile eneli voti ebwana tao Ambasanda wandi ya Japan va Kenya ori Rioch na ikundite ya kiselikali ya UNICEF ni mambise wala ni waku ikithia udheuma skulu ni vaka untini ya kitui wala mabingwa wala ni uskulu ni wa musingi wa kavengo wala uiwadi ni Nzamba ni kitui cha umiloni wa sua wala wabingwa sio namba avusea amanyiwa ile na kiwe ni ikundie ya UNICEF vamuna serikali ya Japan. Kitui County is one of the largest beneficiaries of this project and it is very, very easy to clean up. By providing these toilets, we have to eliminate open infection, which has adverse effects on the health and the development of children whose immune systems are not fully developed. I hope the students of this school will enjoy using these clean and sanitary toilets as well as keeping them clean so that those who use them next can also enjoy the cleanliness. Also for the community ladies present here, I understand you ladies made a plan for the effective use of the toilets for your community on your own. Wala ni uva ni totethi ya manyi wangili miongwena na ele mana ele na miongo kenda na dhanda tu kume maskulu ni miongo kenda na mwanza wa kaunti ni ya kitui wala ni ulawi na kielelo cha kutethi ya manyi wa na alama kuwa hivinda yasa kwetela na ila maadhi kundu kwa kuitethesia onduma na kuikithia udhiyu wa kiwango cha yulu wala skulu uwa kwa atasio si mwanya na mbabu Tanzema kumatethesia amanyi wa ma A2 kwithiwa na hivinda yanu skulu ni. But allow me to say a few things that this particular occasion marks the handover and completion of sanitation for universal health coverage, a $10 million project, thanks to the government of Japan, which has really helped us accelerate work across Kenya, including Kitui, to achieve one of government's big four agenda, which is universal health coverage. This project actually supported 9 counties to construct household latrines and achieve open defecation-free status. And in Kitui, which is already open defecation-free, and congratulations to this amazing county for that, we actually went up the sanitation ladder and have supported the county to actually upgrade their latrines. Wala ni uwa ikundi ini kumatethi ya manyiwa onde onala mena mamudha memwanya kwithuwa mena udhiwa kuyana maskulu ni na maisu viana na kiko. Piana na Justin ni kana ikundi ya UNICEF ni umbani ite kukwata kuoko ndhi ya Kenya kukila kimaendeyo. Aima kulia alimu kuikithi ya milati ini asubiwa na manyiwa ni matethi kana yo ni kana kukilia kisomo na manyiwa kwithuwa mea ni ilame maskulu ni. As you can see, schools have been a major part of this program. And over 120 schools have been provided with these kinds of facilities, gender and disability sensitive facilities in Kitui and in Homa Bay as well. And it's not only about providing the facilities, it's about engaging everybody. It's about training school teachers and board members on how to look after wash facilities. It's about promoting hygiene amongst pupils. And it's also about how young people can get engaged and generate income through this sanitation business, so to speak, and we have one of the young people actually tell us what they learned and how it transformed their lives. Kumavaa skulu ni wakabingo, ulawi wa dini ya Nzamba ni kitui cha umiloni wa sua, ngilibote ya Movoma Mumo TV, nitawa Aida Wangile.